Hivyo unataka nini kitokee ili madi uamini kwamba Hidaya wewe sio fungu lako? Huna faida, huna msaada wowote wakati mgumu ninapokuhitaji. Hivi wewe unafikiri nitakaa nisikize mawazo yako duni? Maisha yangu bila Hidaya hana maana yoyote ile champion. Ni chaguo rahisi, fanya maamuzi magumu. Unaweza kupambana au kakimbia. Kwa sababu muda ujao ni rahisi kusahau, kwa sababu leo yako inajengwa na jana. Jambo la muhimu, pambana kama kesho haipo. Hamna shida. Naona kijiji kimekaa kimya. Kinachofuata ni nini? Mzigo huu hapa. Naona uko sawa. Huo mzigo atausambaza Nditi. Umeuliza swali, nini kitakachofuata? Kitakachofuata baada ya kijiji kunyamaa ni kumfuatilia huyu Bunji. Nataka taarifa zote zinazomhusu. Ikiwezekana mupekue nyumba yake, nje, ndani, juu, chini, ili nipate taarifa zake zote, haswa hii familia yake. Sawa? Sawa baba. Mtoto pendwa, ili nyota iendelee kung'aa, mshumaa wako unapaswa kuzimwa, Bunji. Vipi champion? Vipi champion? Safi champion. Sawa. Niko sawa champion. Niko sawa, usijali. Nahisi nimeota ndoto mbaya. Ndoto mbaya sana. Alafu ndoto yenyewe hata sikumbuki. Hiyo nahisi ndoto mbaya sana, ghafla nimeisahau. Ila niko sawa champion, usijali. Giza limetanda, tunahitaji nuru. Usiku na mchana, tunahitaji uhuru.
Mbona unatoa unataka kundanganya? Hujatoa Mungu wewe unanitapeli. Ndicho mimi nataka ni lime kweli kweli. Lusaje. Sikia. Usio muda mzuri kuzungumza na mtoto. Hebu mwache kwanza. Gwamaka. Muda sahihi ni upi lakini? Unajua mimi mtoto amenikasirikia kwa kitu ambacho sijakifanya. Hujakifanya? Na kati amelala kwako usiku kucha Fatuma. Gwamaka. Joshua ni ukwe. Ni nani wewe ambaye unaweza kuongea chochote kwangu? Unanipangia chochote? Ugwe, uwe na mipaka. Fatuma. Ugwe, tuli. Kukienda kufana tukumbone. Samahani. Shikamo Biroda. Shikamo Biroda. Ukamanya pakuti une pakijiji hapa Jone Malikia. Unazalau. Bila mimi, wewe na mume wako si mngekufa njaa. Tangu juzi umekuwa ukitembea na huo mkufu. Mwanzo nilijua ni zawadi yangu. Ila mpaka sasa sioni dalili ya kunipa. Ni mkufu wa marehemu mama yangu. Na tangu juzi hasa yafikapo machweo amekuwa akinijia katika fikra na hisia zangu. Nimemkumbuka sana mama. Shua, hata uhai wangu hauna thamani kwa hii taarifa nikuletea hapa. Ni kitu gani hicho hili? Ndani umejipanga vizuri sana jibu. Na kwa hili ni lazima utalipia, lakini kwa sasa nitaanza na wale wapozi wote wasababisha kifo cha mwanangu. Ni mkufu wa kike. Hakika. Hautaweza kuvaa. Kwa hiyo utakuwa ukitembea nao mfukoni siku zote. Hakika ni mkufu wa kike. Nayasadiki maneno yako mke wangu. Ila una thamani kubwa sana kwangu. Na endapo ukinizalia mtoto haswa wa kike, basi itakuwa zawadi yake. Nitakuwa kama namuona mamangu pindi atakapovaa huu mkufu. Mimi je? Wewe karibu. Karibu malkia wetu. Mke wangu. Hebu mletee kinywaji kitakacho. Aidha uwe mtindi, togwa, chochote kile ambacho kipo. Atakunywa malkia wetu. Ngutwalira mfwalo. Ndaga fijo mama.
Karibu. Fanya haraka. Asante. Asante Malkia. Kusuigaki urini kikiri huu mkufu umepata wapi? Gule. Mume wangu. Naam, mke wangu. Hivi ule mkufu uko wapi? Sijauona tangu ile siku umeniambia ni wa mama yako. Unataka mkufu wa kazi gani? Ulisema ni wa mtoto wetu. Na sasa hivi ni mjamzito. Na uhakika atakuwa mtoto wa kike. Nilitaka tu kujua uko wapi. Kwa hiyo siku hizi umekuwa mtabiri. Unajua utazaa mtoto gani? Wa kike ama wa kiume? Mrefu au mweusi? Au utazaa pacha? Si ndio? Unajua fika siwezi kulala na taa. Hem, nizimie taa nilale. Zima taa. Sawa. Haraka. Silia bwana rafiki yangu. Tena kadiri kucheza tena naye. Rusaju. Saje. Naomba tuzungumze mwanangu. Niache mama, sitaki hata kuona. Naomba tuzungumze mwanangu. Rusaju, hupasi kumkasirikia hivi mama yako. Hata kama kakukosea. Mwanangu, ule usiku babako alikuja tu kuomba msaada. Sio babangu. Sajo. Saje. Hebu zungumza na mama vizuri, sawa? Amemleta yule nditi nyumbani. Anataka nimwite baba, siwezi. Yule sio baba yangu. Mwanangu, nakuahidi Rusaju, sitakuwa karibu naye tena. Nitakuwa naye mbali kwa ajili yako mwanangu, sawa? Rusaju, usikae mbali na mimi tena. Usikae mbali. Hiyo ndio kazi pekee unaweza kuifanya Nditi. Kukaa tu hapa kama mjinga unawaza mapenzi. Ulifuata nini kwa Fatuma? Malkia. Unajali nini kuhusu maumivu yangu? Unajali nini kuhusu hisia zangu, mama? Amani hakuna tunahitaji, furaha hakuna tunahitaji. Karibu, karibu mtetezi, wewe ni muhimu sana kama maji. Giza limetanda, tunahitaji nuru. Mzigo huu hapo unatakiwa kwenda Mbeya mjini kesho. Mwanjelo anakusubiri kule. Na unapaswa kuipeleka wewe mwenyewe.
Bella, unamwanza Jefu ama? Nakuona kuna mawazo sana. Ndio. Karibu chai. Alafu hata usijisikie vibaya, kwa sababu mimi najua sana kama nyinyi mnapendana. Na leo ndo nimejua kama ananipenda. Kivipi tena? Unajua nilikutana naye leo wakati natoka masjidi. Alikuwa kabeba dumu kubwa 2 za maji. Unajua alikuwa amevaa nguo za mazoezi. Usikiliza. Basi misuli yake imetuna mwili mzima. Hivyo tu? Kwa misuli ikituna mwili mzima ndo mtu kashakwambia anakupenda. Au mimi sijakuelewa. Sasa nisikilize. Nakusikiliza. Unajua aliniambia nini? Kwanza alishangaa kujua kwamba mimi ni Muislamu. We. Ndio. Akasema haina shida kwake kunioa mimi. Na hapo ndipo nilipojua kuwa ananipenda. We. Ndio. Kwa hiyo harusi tunayo. Umeona? Walimwengu wanakuambia jicho hulipwa na jicho. Well, tonight I tell you otherwise, my friend. A son for a son. Wengi wanajua nguvu ya mbwa mwitu ni mpaka mwezi uandame. Hapo ndio huonyesha nguvu zake zilipo. Kuwa kwenye refu pamoja na target. Unamsaidia kuwa kwenye lenga sehemu sahihi na unakuwa kwenye usawa na target. Champion. Naona biashara yetu inazidi kukua ndugu yangu. Hata siamini yani hapa ninachokiona. Da. Shukrani sana champion. Usijali bro. Nakubali. Usijali. Jua. Sikufichi. Natamani sana ningekuwepo naweza kukusaidia ndugu yangu, lakini unajua harakati za hapa na pale. Nisamehe. Usijali. Kisha sana biashara imekuwa mwanangu. Unajua nini brother? Mimi kweli ni bondia. Ndio. Lakini hata siku moja bro usiamini. Sikuwaza hata siku moja mimi kufungua gym. Amini ninachokwambia. Lakini cha ajabu wewe ulikuwa bondia, lakini ndoto zako za kuwa bondia zilikufa. Ukaamua kufungua gym. Lakini kikweli mimi sina budi kukushukuru kwa sababu gym ambao umenifungulia pale. Sawa. Imenifanya mimi ndoto yangu nizidi kuipenda na kuweka mikazo zaidi. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo kuwa na amani, gym nitasimamia kwa moyo mmoja bro. Amini ninachokwambia. Nakubali John. Hivi ngoja nikuulize mwanangu. Amnaga yani baada ya mapigano pale ulingoni pale pana amnaga kesi inayoendelea baada ya pale. Yani kwamba kupeleka na polisi hivi au kutafutana mtaani bila zile za mkononi kutoana makeo. Au mambo umempiga huko bana mkataba pale unakuwa umesaini, umeelewa? Kwa hiyo kifo hamna noma. Kama polisi anapiga. Ngoja nyinyi ndio marafiki tu hivi au kuna watatu? Wewe atakuwa ni chinja. Au mimi ndo watatu?
Ugwe tuli. Fiki kulila. Usinieleze kwamba unamlilia Swebe kama vile amekufa. Ugwe? Nimechoka na machozi yako. Ngigana une, ngigana. Vipi kama Swebe hakuwa mtu mzuri kama tulivyodhania? Vipi kama alikuwa ananisaliti mama? Amani hakuna tunahitaji, furaha hakuna tunahitaji. Karibu, karibu mtetezi, wewe ni muhimu sana kama maji. Giza limetanda, tunahitaji nuru usiku na mchana. Mama unalia? Amna, sili mwanangu. Sili. Mama unalia? Amna. Unalia mama? Amna. Giza limetanda, tunahitaji nuru usiku na mchana, tunahitaji uhuru. Lusaji, unasoma? Mwanangu, mbona unataka kulala bila kula? Au haujisikii kuongea na mimi? Sijisikii kula. Basi kwa sababu muda bado upungua, niende hapo madukani kakutunulie tambi, si utakula? Sawa. Nakuja sasa hivi. Unajua nilipoambiwa huko huko sikuamini nilichokisikia. Kila kitu kiko wazi. Napika. Wewe kizee, wewe kichawi wewe. Afu kichoyo. Kula. Naongea naona ninyukia, si ndio? Nikiwa kama mke wako wa kwanza, msingi wa maisha yako na kila kitu ulicho nacho, nikinyanyua huu mguu wangu hapa, utafuatana na mimi.